Mambo vipi, habari yako? Ni mgeni katika mahali hapa, usisahau kuangalia video zilizopita, lakini pia kusubscribe katika channel hii. Katika siku ya leo tunakwenda kujifunza namna ya kuweka picha juu ya maumbo au maneno. Nataka kufahamu, twende pamoja. Kwanza kabisa tutafungua document type yetu, na leo tutachagua default Photoshop size na utaipa jina lako katika mahali hapa, utabonyeza okay. Na kitu cha kwanza tutaandika text, kwa utachagua text yako, utabonyeza T na tutaandika neno mji. Na kwa mimi nimeweka font size ya 149, lakini pia unaweza ukachagua font ya 150. Uta highlight text yako na utaongeza mpaka 150. Baada ya hapo utabonyeza move to kwa V, afu utaidrag mpaka center. Kitu kinachofuata tutapaste picha, na picha hii link nimeweka katika description. Baada ya hapo utakuja kwenye layer ya picha na hakikisha layer ya picha iko juu ya text au shape yako. Uta right click na utasema create clipping mask. Baada ya hapo kilichobakia ni kuiposition picha ili ikapate kuonekana vizuri. Kwa labda uta drag, na kama utahitaji kuedit au kudrag text unaweza ukai-hide layer ya picha na ukadrag text. Ukishamaliza utairudishia picha yako after kumaliza. Utafanya kwenye shapes pia, kwa utakuja utachagua shape, utatumia umbo la duara, utadrag, utatengeneza, utaachia. Na kitu cha kunote katika sehemu hii ni kwamba hakikisha umeweka fill color, hata kama ni nyeupe, rangi yoyote utakayochagua, lakini hakikisha kwanza kabisa umeweka rangi humu ndani ya cycle. Utachagua kijani ili ionekane. Baada ya hapo tutaiweka cycle yetu katikati, na baada ya hapo tuta copy picha nyingine tena, alafu tuta paste, na pia link ya hii picha nitaiweka kwenye description pia. Baada ya hapo ni kama kawaida, una right click, hakikisha picha yako iko juu ya shape yako, na right click na una create clipping mask. Ukihitaji kuidrag unaidrag, na mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa tutorial yetu. Basi usahau kushare link ya video hii fupi na rafiki yako, lakini kulike na comment juu ya video gani ungependa itengenezwe, lakini zile changamoto ambazo unakutana nazo katika kujifunza pamoja. Siku njema, karibu sana.